mimi niseme sina cha kuwalipeni isipokuwa nawashukuruni sana kwa usikivu wenu. Najua mmetumia muda wenu na kazi hii ni ya kujitolea. Yako mambo mengi ambayo mlipaswa kuyafanya, lakini mkaona hapana, acha tukapokee mafunzo kutoka kwa mwenezi wa mkoa. Mimi niwashukuruni sana, niwaombeni sana, yale yote ambayo tumejifunza mahali hapa yakawe chachu ya mabadiliko katika maeneo yetu. Kile tulichokipata, nenda kaibadilishe kata yako, nenda kalibadilishe tawi lako, nenda kalibadilishe shina la eneo lako. Ebu wabadilishe wana CCM walioko katika eneo lako, ili waendane na uhalisia ulioko ndani ya chama chetu. Tunaelekea kwenye uchaguzi, ndugu zangu. Uchaguzi ni mahesabu, uchaguzi ni mbinu, uchaguzi ni akili. Tunawaombeni sana, mnaporudi kwenye kata zenu, kwenye matawi yenu, kwenye mashina, hakikisheni mnatengeneza mpango kazi wa kwenda kwenye uchaguzi. Tunahitaji kushinda kwa asilimia kubwa sana. Alama kubwa ya ushindi wa 2025 ni alama ya 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Hapa tutapata sura halisi ya 2025 endapo kama tutaamua kufanya kazi kwa weledi kuhakikisha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inashinda kwa kishindo. Zile kura tulizopata miaka iliyopita zikaongezeke sasa. Tunahitaji kwenda kwenye viwango vingine. Kama sensa ilivyoonyesha namna ambavyo watu wameongezeka, na sisi twendeni tukaongeze kura ndani ya wagombea wa chama chetu. Lakini nje ya kuongeza kura, kura hizi zitatokana na kuingiza wanachama wengi, wanachama wa kutosha. Wako watu wengi hawana kadi za CCM. Wako watu wengi wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Na wako watu wengi wanatamani kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Sisi tukawe dira ya kuwaelekeza wao kujiunga na chama chetu. Niwaombeni sana. Nirudie tena, nafasi tulizopewa ni dhamana kwa Tanzania ambao tunawaongoza. Tuzitumie nafasi hizi kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Tusizitumie nafasi hizi kwa maslahi yetu binafsi, ili siku moja tusije kudaiwa na huyu Mwenyezi Mungu ya kwamba ulipewa mamlaka ukayatumia vibaya. Niwaombeni sana na niwasihi sana, endeleeni kupendana, endeleeni kuweka ushirikiano, umoja, upendo na mshikamano katika utendaji wenu kazi. Mtaona mabadiliko makubwa sana yakitokea katika maeneo yenu ya kazi. Na niwahakikishieni tu ya kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye anatupenda sana na anatuthamini sana. Kama mlivyoona, pikipiki zimeanza kutoka. Hiyo ni thamani kubwa kwetu. Kila kata kwenda kupata pikipiki ni thamani kubwa. Tuendelee kumpenda mama yetu, tuendelee kumheshimu mama yetu na tuendelee kumtetea. Wako watu wahuni wachache ambao wamekuwa wakijipanga kumtukana matusi mama yetu. Hebu usikubali Daktari Samia Suluhu Hassan atukanwe kwenye mitandao. Unapoona mahali popote rais wetu amekashifiwa, wewe uwe sehemu ya kudefense hiyo hali, uwe sehemu ya kutetea hoja kwa habari ya matusi yanayotolewa kwa ajili ya mama yetu. Niwaombeni sana, mama yetu tunampenda sana, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, ninyi mkawe viongozi wa kuitetea serikali yetu, wa kusema yale yote yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yako mambo mengi yamefanywa kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mwaka 2025. Niwaombeni sana, kila eneo ambalo wewe unaona kwa macho yako ya kwamba serikali yetu imefanya, ukawe sehemu ya kuwaeleza watu. Viko vijiwe ambavyo tunakaa, vijiwe vya kahawa, kwenye mambo ya michezo, kila eneo ambalo sisi tunahusika kama jamii, tukayaseme mazuri yaliyofanywa na serikali yetu kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Niwatakie kila laheri na mafanikio mema katika kazi zenu na majukumu yenu huko mwendako. Asanteni sana. Majina naitwa Hadija Amiri Maguto, ni katibu wa CCM tawi la Mkwajuni, kata ya Mtambani, Kibaha vijijini. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Ametuwezesha kumpata mgeni ambaye ni mwenezi wa mkoa wa Pwani, amekuja katika wilaya yetu ya Kibaha vijijini. Kiukweli ujio wake umetufurahisha sana na tunashukuru sana kwa ujumla. Sisi viongozi, haswa sisi watendaji,
tumefaidika mengi sana. Ametufundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na chama pamoja na serikali. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wake. Tumejifunza mambo ya itifaki, tumejifunza mambo ya chama juu ya uongozi na mambo mengine mengi kwa ujumla. Kwa hiyo tumefarijika sana sisi viongozi, na tunaahidi tutakaporudi katika maeneo yetu ya kazi tutafanya kazi kwa ufanisi kutokana na mafunzo haya. Naitwa Gerald John Ngatunga, ni katibu mwenezi tawi la Mwembe Baraza. Kwanza nashukuru ujio wa katibu mwenezi wa mkoa, kwanza tumefaidika sana. Na najua ujio wake umetupa changamoto sisi za kwenda kutatua matatizo yetu kwenye vitongoji vyetu au kwenye nani matawi yetu. Moja, kwamba kutokana na ujio wa katibu wetu wa mkoa, kuna vitu tulikuwa hatuvifahamu. Sasa tumevifahamu. Na kipindi cha uchaguzi tunajua tunaenda kuanzia wapi, tumalizie wapi. Na najua kabisa kwamba kwa sababu sisi ndio watendaji wakuu wa ngazi ya chini na sisi ndio wenye watu. Na tunaahidi kwamba kwa haya aliyotupa katibu wetu wa mkoa na uongozi kwa ujumla ulioandaa umetusaidia sisi kwenda kutatua changamoto ndogo ndogo tulizokuwa nazo kwenye matao. Kwa majina naitwa Fadhili, katibu wa siasa na uenezi tawi la Kaloleni. Nashukuru leo timu ya mkoa, katibu mwenezi wa mkoa kuja kutoa semina hii katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha vijijini. Kwa kweli ni mafunzo mazuri ambayo namfanya kiongozi kama mimi kutekeleza majukumu yangu bila shaka bila kutumia nguvu kubwa. Na ukiangalia wakati ambao tulikuwa nao ni wakati wa uchaguzi, maanake lazima viongozi wawe na umakini mkubwa na wawe wanakumbushwa majukumu yao ili kuweza kutimiza katika kile jambo ambalo la msingi. Kwa kweli niwapongeze sana mkoa kwa kuliona hili, kwa kuja kupitisha viongozi katika semina japo ya muda mfupi. Lakini pia nishukuru sana uongozi wa wilaya pia kwa kupokea maagizo ya mkoa. Na tunashukuru sana viongozi wetu wa kata kutualika sisi viongozi wa matawi, kwa sababu sisi ndio ni wakati mgumu kwa sababu kuna uchaguzi huu 2024. Kwa haya yote tunasema asanteni sana mkoa, lakini pia bila kusahau vyombo vya habari ambavyo vimehudhuria katika ukumbi huu. Tunawashukuru sana, tunawapenda sana. Chaili ya Sikulu wa Ngumiji, katibu mwenezi wa tawi la Mpangani yeye. Kwanza ninayo shukrani za dhati kwa nyinyi watu wa Channel 10 kututembelea ndani ya wilaya yetu ya Kibaha vijijini. Kwani mambo mengi mmetupa ambayo tumeyapata kwenu. Vile vile tunahitaji isiwe mwanzo na wale siwe mwisho. Mtutembelee kila wakati, lengo kubwa kupata na kuibua kero mbalimbali tulizonazo, walizonazo wananchi wetu, baadhi hata sisi wenyewe viongozi. Lakini shukrani ya dhati kabisa na mshukuru katibu wa mkoa kwa kutufikia leo hii na kutupa chachu ya kutuwezesha taaluma ambayo wengine walikuwa wanayo. Lakini tayari ameshakuwa nayo, japo wana mapungufu ya katiba hawana. Ombi letu kwa katibu auje tu waangalizie viongozi wenzetu katiba, kwa sababu haya mafunzo ya leo yawe ndani ya picha na yawe ndani ya katiba, ili wanapofungua, wanapolala, wanapofungua, wanafungua na katiba, wanaangalia waliojifundisha. Kwa sababu wengine tayari wameshayabeba lakini hayamo tena kichwani. Lakini endapo wangekuwa na katiba, ingilikuwa ni jambo la msingi kwao kile wanapokuwa ni darasa. Mimi natembelea kila balozi, natoa taaluma kwa kuwa tayari kutendea kazi ninavyo, lakini wenzangu hawana. Kwa hiyo naomba na wenzangu wasaidiwe ikiwezekana na ngazi ya mkoa wawezeshe kama nilivyo mimi. Baada ya hapo, shukrani zangu nyingi ziwaendee makatibu wangu, katibu wa wilaya ndugu Bigo na katibu wangu wa kata wote kwa ujumla kwa kuwezesha zoezi hili kulifanikisha na sisi kutuleta hapa kwenye ukumbi kwa siku ya leo. Nasema asanteni na karibuni tena na tena. Naitwa James B. Chitura, ni katibu wa kata ya Mlandizi. Nashukuru kwamba leo katibu mwenezi wa mkoa amekuja katika eneo letu, ametoa mafunzo ambayo kwa kweli tumeyasikia na tumeyazingatia, na mafunzo haya ni wazi kwamba yanatupanua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tulikuwa wengine hatujui bendera inawekwaje. Na pia katika mafunzo haya tumepata hii semina kuona kana kwamba kweli semina ni kitu kizuri sana, hasa ukizingatia kwamba sisi makatibu wa kata katika maeneo yetu haya ambayo hususani yanayotuzunguka kulingana na uchaguzi ambao unakuja, tunaomba tu waendelee kuwa nakuja katika maeneo yetu haya kutupa mafunzo, haswa
tunaomba makatibu wajaribu kutengeneza katika haya masuala ya uenezi na kuleta mafunzo yetu katika maeneo haya. Asanteni sana, ndio hiyo. Majina naitwa Andrew Ibrahim Mlowe, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mtambani. Nashukuru sana uongozi wa mkoa kuja kutufundisha haya mafundisho, kutupa ujasiri kwa kuweza kufanya kazi zetu kwa moyo na kwa ujasiri sana. Ninashukuru sana hilo. Ninaomba wasiishie hapa, iwe endelevu haya mafunzo, yawe endelevu. Yakiwa endelevu, wanatujengea ujasiri sisi. Leo nimejifunza mambo mazuri sana. Kwa hiyo naomba chama mkoa wa huu utaratibu uendelee. Asanteni sana. Jina naitwa Geoffrey Rogers, ni katibu wa masa wa kata ya Mtambani. Kwa leo tuliyopokea kuhusu itifaki na semina hii, tumejifunza, kwa sababu watu wengi tuko ndani ya chama tujui itifaki. Tunapokea viongozi pasipo kujua itifaki, tunafanya mambo ya kazi ya kichama, tujui miongozo inasemaje. Kwa yote tuliyofundishwa leo tumejifunza, tumetambua. Na hii ni sehemu ya kuokwa, ni kama tano la vijana wanavyosema kuoka vijana, lakini pia kuoka vijana liishi kwa vijana peke yake tu. Nishada kwa baadhi hata ya ngazi za juu ambao walikuwa watambui namna uongozi na itifaki.